ni Mary Nyambura kutoka Wape Wape na mimi ni mobilizer wa Wape Wape. Haya, ni nini ilo imekuwa muhimu kwa discussion ya leo? Kwa discussion ya leo nimeona kenye kilikuwa muhimu sana. Vile tumeelezea changamoto zenye tumepitia na hatujawahi kuweza kuelezea wakati mwingine. Ni solution gani imesema leo moja inakufurahisha? Ile moja imenifurahisha ni kukua. Tutakuwa na meeting na wale washikadau wa hii sekta ya hewa. Na after kupitia hii mambo yetu yote tutaipresent kwa county government. Na hiyo ndio imenifurahisha sana. Na personal dream yako kwa hii sekta yake ni nini? Yeah? Personal dream. Kwa hii personal dream. Ile imewekwa ya in future. Tutakuwa na mambo ya healthy imerekebishwa na itakuwa sawa. Lakini tutakusema kuhusu afya. Kuhusu afya, nikiomba tukipeleka hiyo kitu kwa kaunti na kutukulisaidi, tuifuatilia mpaka ibadilike kabisa. Kwa sababu, imekuwa shagamoto kwetu na watu wetu wanakufa, hata wengine wanajifungua, watoto wanakuwa na shida. Complication mingi sana juu ya kujifungua. Na tunakuwa na hata watoto wasipiwe kisana hiyo. Santi.